today. Kama kawaida, wale wote ambao nilikuwa nimewaambia kwamba Scatec ni Ponzi scheme, wakawa wananitukana bila ya kujua kwamba sisi wengine tunajua hivi vitu kiundani zaidi. Naona leo wameanza kuamini. Kwa hiyo hapa ndo hizi conversation zao kama mnataka kuziona hapo. Kuna mpaka zile namba, yani hapo watu wanaelezea wenye kundi lao wao. Wanaelezea wenyewe kwamba hapo watu washapigwa, kampuni imesha shut down completely, mambo yameshaiva. Wengine wakaenda mbali zaidi, wakaenda mpaka kutuma posti kwenye kampuni ile ya Scatec International, ile platform yao ambao wanahusika na mambo ya energy. Wakaambia sijui Tanzania sijui nini na nini. Hawa jamaa wakaambia hapana, sisi hatuhusiki, hata Tanzania hatujawahi kufungua entity yoyote, hata hatuna partnership na nani yoyote. Kwa hiyo vijana wote ambao mnashiriki kwenye hizi Ponzi scheme, I don't know what to say, lakini karibuni tujifunze cryptocurrency, karibuni tujifunze uwekezaji wa UTT. Kama unahitaji kuwekeza kwenye hisa, majumba pamoja na hata kilimo cha miti, karibuni tuwekeze. Acheni tamaa za kutafuta hela ya muda mfupi, mtakuja kulia. Kila siku nasema lakini bado still watu ndio maana mimi huwa nawaambia watu wengi, mimi nataka wale ambao hawajui ili wasiingie. Wale wanaojua kwamba wanajua kabisa sisi tunaenda kwa ajili ya kucheza hii sehemu itakufa muda wote, au mimi sina tatizo nao. Ila nyinyi wenye tamaa, unatoka unaenda kukopa milioni 10, unatoka unaenda kukopa milioni 20, unakuja kuweka kwenye maponzi scheme. Unatoka unaenda kukopa milioni ngapi, unaenda kwenda kuweka kwenye kalinda. Utakuja kulia, utakuja kupigwa mpaka uchanganyikiwe. Kweni na siku njema.